Haya, sasa tuko hapa tunatakiwa kuimba nyimbo ya Kihindi kwenye movie ya Ashiko. Sawa, ile hum tere bina reh nahi sakte, tere bina taju tu mera. Tumeelewana? Ndio. Tuko pamoja? Ndio. Tunaimba kwa sote, sawa? Ndio. Ah, mimi na kau. Ah, twende. Pumbavu, nyamaza, nyamaza. Rudia tena. Nyamaza, wewe, nyamaza, wewe. Ah, basi tunyamaze. Pumbavu zenu. Njoo hapa mmoja mmoja imbe, njoo Mpemba. Ah, imba. Hamtere mere sapu isyo kese sapu te. Kumbavu, toka. Sakete sakete, njoo Adamu. Aimba. Hamtere bine abu meri meri sakete. Teri meri meri. Kumbavu, toka. Kumbavu, njoo wewe meri. Aimba. Hamtere mere diwe kati sakne kera. Toka, toka. Njoo Nguna. Aimba. Hamtere bene abure ne isakute. Tere binaja wadudu mera. Wadudu ndona, toka. Mbavu zako.